de navio. Esse é. Hii mto ya Adhiba imevunja kingo, kila kitu imechukua kila kitu. Kwa hivyo mtu akiwa Kakongo hawezi kwenda town kununua kitu, lazima uende kilomita kama 5 ndio assess mahali ya kununua. Hii maji inaonekana imetoka huko Mount Kenya. Vile mimi naweza sema yule anataka kupita awe amejigawa, ameachia watu wake, sisi ataenda na hii, mwingine ataenda na hii, sababu hii si mto ya kucheza nayo. Hangaika, nyumba zimeanguka, zimeangushwa na hii mvua umetunyeshea Mungu, na sasa hatuna pahali ya kuenda tu ya kula. Kile mimea yote tumepanda imeenda na maji. Mungu tuhurumie, tuhurumie, na ulisema utatumaliza na maji.